Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto, lakini moyo umejaa hofu kidogo. Boy. Naam mkuu. Kuna kiumbe kilikuwa kinatuchungulia. Kimeondoka. Kilikuwa kinajaribu kuchunguza, kijue nini tunafanya. Lakini maadhari tumemaliza jambo letu. Hatuna sababu za kuendelea kukaa hapa. Tuondoke nyumbani. Sawa mkuu. Hivi wewe umeacha kufanya kazi ndani, umekuja kuchola hapa kweli? Eti Azumba? Azumba? Hivi mtoto una akili kweli wewe? Dada, kuna simba ameingia na mwindwaji ndo mimi. Hivyo usinione kama nachola. Nafikiria nianzie wapi nimalizie wapi ili tuweze kuzificha sura zetu. Haya, huyo simba katokea wapi? Eti Mikumi, Manyara, Ngorongoro au katokea wapi? Yaani wewe mtoto wewe, nimekupikia, umekula, umeshiba, umeshinda kusuza vyombo vile, basi ningekuona wa maana, ungechukua daftari ungesoma. Umetoka ndani umekuja kuchola hapa. Yaani Mungu, nione na mimi, nione jua huyu mtoto, sijui ana shida gani. Hakuna kitu ambacho nakunyima humo ndani. Nakutesa mimi? Azumba, nakutesa na kunyima chakula? Azumba, nitakuzibua. Yaani nitakuzibua, nitakuzima hilo kito lako hilo kama limejaa maji.
Haya, naomba nitoke hapa kanioshe vyombo ndani. Haraka. Mwangalie kwanza. Yaani wewe. Yaani Mungu nione na mimi basi. Maana hey. Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto. Samahani sana mzee Mbolimboli, mimi sina ubaya na wewe na sitaki kuishi kwa hofu kwenye hichi kijiji. Najua unamtafuta Azumba. Mbolimboli, mimi nipo tayari nikupeleke anapoishi Azumba. Sawa, nimekuelewa. Ni nani aliyekupa ushauri au ni nani aliyekuamuru huyu nifikishie hizi taarifa? Hakuna mtu, ni mimi mwenyewe tu. Safi, ni jambo zuri na umefanya maamuzi mazuri. Nawapenda watu kama nyie. Sasa ni kweli unapajua anapoishi Azumba? Ndio, napafahamu. Unaweza ukanipeleka? Ndio, hakuna shida. Mzee wangu, hapo ndipo wakina Azumba. Sawa, nimepaona. Ni mabinti wachache sana wenye moyo kama wako, na ni mabinti wachache sana wanaojitambua katika kijiji. Hongera sana. Una uhakika atakuwepo kwao saizi? Sijajua kama atakuwepo. Unaweza ukaenda ukaniitia? Hapana mzee wangu, yule mtoto ni hatari sana, na hapa nilipo na wasiwasi na maisha yangu. Usijali, kuwa na amani. Hawezi kukuzuru wala kukufanya kitu chochote. Sawa. Unaweza ukaenda. Sawa. Azumba. Naam. Mzee Mbolimboli ameshafika nyumbani kwenu na tayari ameshalijua jina lako. Mwache alijue jina langu, nitajua nini cha kufanya. Kwa vile na wewe upo, najua utanisaidia. Ni kweli, mimi nipo, nitakusaidia. Asante kwa taarifa. Ile nakupasa uwe makini. Sawa.
Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto. Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto, lakini moyo umejaa hofu kidogo. Azumba anasema jioni, taa ya chumba karibu kuisha. Anajiuliza nitafika kweli, anachora kesho kwenye kona ya daftari. Azumba mwanafunzi, moyo mchawi, anageuza machozi kuwa dawa ya kusimama. Salome, Salome. Lakini moyo umejaa hofu kidogo. Azumba anasoma jioni. Prince hajafa. Acha kulialia. Ngenge nini? Prince inaonesha amefichwa na mtoto mdogo. Amefichwa? Prince inaonekana amefichwa na mtoto mdogo. Tena huyo mtoto ni hatari sana. Tena ni hatari sana. Ni mtoto gani huyu? Acha shobo. Tuliza komwe. Acha haraka ya kutaka kujua vitu visivyo kuhusu. Huyo mtoto ni hatari. Ila nitalimaliza hili. Nenda ndani kapumzike. Nenda kapumzike nimalizie kufanya kazi yangu. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi. Alikuja usiku, miguu tupu, machosha, anatembea taratibu, kila mlango unafunga taa. Anacheka kwa sauti ya chini, jina lake halisemwi. Wazee wanavuta pumzi wakisema siku zaja, jiandeni. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake gizani. Mbolimbli mchawi, nani atasimama? Tunaoka baraka, bado tunatetemeka. Azumba! Azumba! Wewe Azumba! Naam. Fanya haraka. Naam. Nishapika, wende ukale sasa. Dada, mimi nimeshiba. Umeshiba? Mkula wapi? Dada, mimi sijisikii kula. Wewe mtoto sasa, naona unaanza kunipanda kichwani. Ninapokaa kukuongelea na kukuchekea, naona unanipanda kichwani. Unasema umeshiba tangia asubuhi ujala. Nimepika chakula sasa hivi unasema umeshiba. Umekula wapi? Lakini dada, mimi sijisikii kula, siwezi nikala. Usiniletee upuuzi wako Azumba. Naona sasa hivi unaanza kunipanda kichwani. Ninapokuangalia na kukuongelesha unaanza kunipanda kichwani sasa. Iki chakula naomba ukale. Mimi siwezi kumwaga chakula. Maisha yenyewe magumu hapa. Hela yenyewe utafutaje ni shida. Tunapika chakula, nimepika chakula mimi na wewe, chakula natakiwa kiishe huo mchana, usiku kinapikwa kingine. Usiku mimi sirudiki pole. Si unanielewa? Naomba ukale. Lakini dada, mimi sijisikii kula. Azumba sita. Wewe naomba kabisa usinichokoze. Naomba ukale. Ujisikie kula, utajisikia kula unapaka chakula ule. Jioni kisifike. Nesi tumeelewana. Yaani usi mtoto ana shida gani? Tangia amepotea Prince, naona kabadilika. Yaani sijui ana shida gani. Kusoma hataki, kazi hataki. Sasa hivi ananipa mada za kula hataki. Haya, anakula wapi? Huko kuna kitu ananificha.
sio bure. Kuna kitu ananificha Zumba. Sifumbii macho, siwezi kukalia kimya. Yaani mpaka nijue ukweli kipi ambacho anachonificha. Yaani lazima lisije likanitokea puani. Shoga yangu Kidawa, niambie udugu. Wewe acha. Sio nipe pole, sio nipe moja kunywa maana hata sielewi. Maana waombe unaonekana wa moto. Wewe acha. Dada, nilikuwa naenda zangu sokoni. Si nikapita pale kati njia ya panda pale. Nimekutana na kile kitoto kile kia Zumba mdogo wake Kaundime. Mama, sijui unanielewa? Yaani nimekutana naye pale kati, anaongea sijui na majini, sijui mashetani, yani sielewi. Nimeishiwa pala. Unajua nilibaki kona nachungulia. Dada, nimeogopa, lakini katika uongeaji wake anamuongelea mbolimboli. Pole shoga yangu, ulikuwa unajua kama yule mtoto ni mchawi. wewe. Mchawi kijiji kizima hamna asomjua. Huyo mbolimboli mwenyewe afikie yule mtoto kwa uchawi. Upo. Ukusikia habari kwamba Prince kapotea? Nimesikia hizo habari. Yule mtoto ndo kamficha. Yaani shoga yangu, yani sielewi, unajua sielewi. Yaani nimechoka. Haya macho muda mwingine angalaje itakuona. Lakini kwa imani yangu pale hajaniona. Wewe yule kakuona, mtoto mchawi yule kakuona vizuri. Wewe hapo cha kufanya, mguu wako umfuate yule mtoto ukamwombe samahani, shoga yangu. Sio, unanielewa? Tumekwisha. Shoga yangu, maana tuachane na hizo mada. Sijui itakuwaje, anajua Mungu. Umepika nini maana soko nilivyochoka? Shoga, umesahau mimi mvivu. Sijapika mwenzio, kuna dagaa mchele ndani. Hapa nataka nikapike kidogo, kama utaweza kuvumilia uvumilie. Sawa, maana hata genge ndio sijaenda na hela nimetupa hapo hapo. Basi nisubiri shoga yangu tukapike tule hicho kijiugali. Sawa, hamna shida. Haya. Shoga yangu, yaani hivi ninavyokuambia, mbolimboli ameshafika. Wewe acha masiala. Kafika toka jana. Sasa kilichokuwa kimenileta hapa hasa kikubwa. Shoga yangu, nilikuwa nataka nikupe ushauri. Ushauri? Kama mdogo wako atakuwa anahusika katika hili, kaa naye chini umuoje, tujue mapema tunafanyaje. Maana mbolimboli sasa hivi anatafuta nafsi ya mtu iliyohusika kumpoteza mwanae. Mbona umesikuelewa? Sasa mdogo wangu kahusika vipi? Shoga yangu, kwa sababu wale pale ni marafiki. Wale ni pika pakua, ndio maana shoga yangu nikaja, naweza nikasema labda namna gani, kumbe labda mdogo wako anahusika, ndio maana nikaja kwa wewe kukupa kama ushauri. Ukae naye chini ya Zumba, uongee naye. Sawa, naelewa. Kwa hiyo ina maana mbolimboli ujio wake wote target yake ni Azumba? So Azumba, yani kwa vile jinsi nilivyomwangalia. Na yani kwa mambo yake yale. Ndio maana nikakwambiaje, wewe ufanyaje? Umhoji wa Azumba. Uenda akawa anahusika kwa sababu yule ni rafiki yake. Ndio maana nikakupa tahadhari kabla ya hatari, umhoji kwanza mdogo wako, asije akafanya kitu yule, maana anatafuta nafsi ya mtu. Asa nadhani hiyo nafsi akiipata ataifanyaje? Ataichekea. Kwa yule ninavyomjua. Endapo nipo mashaka. Jibu basi kunishauri sana, yani hata sielewi. Jamani, matatizo haya. Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana. Habari zenu mabinti wa kijiji changu? Salama. Wewe Esther. Ulimuona wapi Azumba na akiwa anafanya nini? Ulimuona wapi Azumba na akiwa anafanya nini? Hapana, mimi sijamuona Azumba na wala sijaona chochote alichokuwa anafanya. Unaniongopea? Hapana. Sasa kwa sababu kinywa chako hakitaki kusema ukweli, wacha nikuonyeshe ili kinywa chako kiweze kufunguka na kusema ukweli.
Uoga tu kusema ukweli. Mbolimbli mchawi, tishio la kijiji, vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi. Alikuja usiku, miguu tupu, machosha, anatembea taratibu, kila mlango unafunga taa. Anacheka kwa sauti ya chini, jina lake halisemwi, wazee wanavuta pumzi wakisema siku zaja, jiandeni. Azumba, Mbolimboli amesema anataka kugeuza maji ya kijiji kuwa damu, na wewe ndio chanzo. Itakuwaje kuhusu hili? Mwache afanye. Akifanya tu na mimi nitageuza hela yake kuwa moto. Atakiona iki kijiji kichungu. Sawa. Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto. Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza. Anapopita barabarani, vumbi linamfuata. Ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani. Kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anachoka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko, tunaogopa. Kijiji kizima kinatetemeka.